Kizingo cha ufahamu, kipindi kinacholetwa na ndugu yako na kaka yako Edward Okello Mjomba. Hili tunda linajulikana kama tikiti maji. Ni tunda ambalo huwa lina maji mengi sana. Kiwango cha maji yanayopatikana ndani ya tikiti maji moja ni takribani 92%. Na maji ni kitu muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Aina hii ya tikiti maji linapatikana sana nchini Kenya kwa sababu lina utamu na lina ladha nzuri katika kulitumia. Na tikiti maji la aina hii linajulikana kama karabuza. Karabuza ni aina ya tikiti maji ambalo linalimwa sana nchini Kenya, linapatikana kwa wingi na wauzaji na watumiaji huwa wanalipenda sana. Na kwa vile ni tunda ambalo lina virutubisho vingi sana, huwa wale watu wanaothamini mambo ya kiafya wanalipendekeza liwe kitumika sana badala ya kunywa vitu kama soda ama sharubete ambazo hazijulikani ni za namna gani. Kwa hiyo unaposhikwa na kiu cha maji, aghalabu tumia sana tikiti maji la karabuza. Ndio hilo karabuza. Sasa ukiliangalia ndani hili utaona lina rangi ya waridi, unaweza kusema waridi ama nyekundu. Lakini kilicho muhimu kabisa kilichofanya tulipasue ni hizi tumba ambazo zinatakana kutumika ipasavyo wakati unakula tikiti maji aina ya karabuza. Hizi tumba zake huwa na faida nyingi sana mwilini. Huwa na faida zake nyingi sana mwilini, zikiwemo pia kuwasaidia akina dada katika hali yao ya hedhi. Vile vile ni tiba ambayo inaweza ikakusaidia kudhibiti maradhi ya saratani. Kuna saratani ya korodani, kuna saratani ya matiti. Hizi tumba za karabuza husaidia sana. Vile vile ugonjwa wa kisukari, aina zote mbili. Mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya kisukari akitumia karabuza na hizo tumba zake anafaidika mahali pakubwa sana. La kupendeza zaidi, hizi tumba za karabuza ama tikiti maji unapozitumia kwa wingi sana pia linarejesha ndoa kuwa thabiti nyumbani. Wewe na mpenzi wako hamtakuwa na tatizo kabisa katika masuala ya ndoa ambayo itashamiri na kuimarika zaidi. Hili ni tunda ambalo lina faida nyingi sana kwenye mwili wa mwanadamu. Akina dada huboresha sana ukuaji wa nywele, vile vile huimarisha sana mboni za uoni, na vile vile hurutubisha ngozi ya mwili, hasa wakati unajaribu kulibabadua kama ninavyofanya mimi. Tikiti maji la karabuza. Unapolila unashauriwa kula na tumba zake. Usijaribu kuzitoa. Huo ndio ubora wa tikiti maji.
licha ya kukuongezea maji mengi sana mwilini, pia linakusaidia sana hasa kutengeneza uboho wa mifupa. Unajua unapokosa uboho wa kutosha kwenye mifupa, una hatari ya kushika ule ugonjwa unajulikana kama leukemia. Lakini unapotumia tikiti maji pamoja na tumba zake, unakwenda kuimarisha baadhi ya mifupa inayohimili na kuhifadhi uboho ndani ya mifupa yako. Na moja kwa moja utaepuka maradhi ya ule leukemia. Kuna kina dada wengi ambao nywele zao huwa zinakuwa na mba. Mba mwingi wakati anachana unakuwa ni kama unga unatoka ndani ya nywele. Wakati unatumia tikiti maji, linaimarisha sana. Nywele zako zinashamiri, zinameremeta, zinapendeza. Hata rafiki yangu akikuona upande ule mwingine, tukasema nywele za yule dada zinapendeza sana. Hizo ndizo faida za muhimu kwa afya kwa mwanadamu ambaye anapenda sana kutumia tikiti maji, hasa tikiti maji aina ya karabuza.